tumeshiriki 2019 na hiyo 24 tumepelekwa na makocha wa kigeni Amunike pamoja na Ambrosch. Pengine hili mnalitathmini kama makocha wazawa Morocco, Juma Mgunda, Julio Kiwemo pamoja na Amri Kiemba pia pamoja pale katika benchi la ufundi. Manake huu ni ukweli ambao lazima muubebe huu mzigo huu. Pengine tusipoenda naamini kabisa kwamba jumba bovu litawaangukia. Walishakuja walimu wa kizungu wakujafanya kitu chochote. Haijambo hata Morocco na Juma Mgunda waliokuepo kabla yangu. Walikabidhiwa timu kule Ivory Coast, ndio. Waliperform watoto wakakubali na sasa wao wakapewa timu. Sasa sio swala la kusema wapewe muda au ni kwa sababu timu ya taifa sio klabu. Ni timu inachaguliwa kutokana na performance za wachezaji. Nilishakwambia uwezi kupata performance kutokana na wachezaji wa vilabu vya Simba, Yanga na Azam. Unaweza ukachukua wachezaji kutoka nje, lakini kama unaweza kuona kuna wachezaji wenye majina ambao sometimes wanafail, wachezaji wa nje wa kutoka kwenye vilabu vingine huko Geita wapi, ni sio kwamba hawezi kuperform. Lazima utahitaji time kutokana na uwezo ambao wanakuja nao na timu yenyewe na mashindano yenyewe. Kwa sababu haya mashindano sio mashindano ya kitoto, ni mashindano makubwa. Na tunapokwenda kwenye mashindano kila timu inataka kushinda. Kwani Ethiopia jana wamekuja kufungwa? Na nyinyi mnajua historically Tanzania kuwafunga Ethiopia ni shida. Ni kweli. Miaka nyuma toka mimi nacheza mpaka nimekuwa kocha, kuwafunga Ethiopia usually inakuwa shida. Tuishi na kauli hiyo kwamba kuwafunga Ethiopia ni ngumu. Ilikuja kauli moja ya marehemu rais wa bara, amini rais wa Jamhuri ya Muungano Ali Hassan Mwinyi, kichwa cha mwendazimu. Ilitujengea confidence na ikatutengenezea kuwa na kujiamini. At the end of the day tulipambana tukaja tukafanikiwa, hatukuwa tena kichwa cha mwendazimu. Kwa hiyo kwa mtaji huo tunahitaji kwanza kuamini wachezaji wetu, wachezaji wapewe moyo. Ni kama vilabu, kuna time mimi nakumbuka juzi Simba amefungwa goli moja na Yanga, lakini walipigiwa makofi na wapenzi kutokana na performance ambayo. Na mimi swali langu lilikuwa linakuja hapo hapa hapa kwenye mechi ya za kimataifa. Leo kabla ya kipindi nilikuwa nashuhudia mchezo wa Ghana na Angola. Ghana akiwa nyumbani ameujaza kulikweli ule uwanja. Dakika 94 ya nyongeza Angola anapata goli. Mchezo umemalizika, mashabiki wote wameinuka kuwapigia makofi wachezaji wao. Hiki kitu mimi sikioni kwa Taifa Stars. It's not good at all kwa sababu hakuna mchezaji anayetaka kufungwa. Hakuna mchezaji ambaye tungoja tuchukue. Timu ya taifa hiyo wachezaji ambao wanatumiwa Yanga, Simba, ni Mzize kwa kipindi hichi cha karibuni. Mzize na Barua ndio wamekuwa wachezaji bora. Na hata mechi ya Zambia ndio walio click vizuri kuliko watu wengine wote. Kweli sio kweli? Lakini jana wamefanya nini? Sio kwamba hawafai kwa sababu jana wamecheza vibaya. Lakini nishakwambia kwanza wachezaji wale wametoka kwenye pre-season na timu zao. Wameitwa kwenye national team, hatukupata mechi za kirafiki kama kipindi cha nyuma ambacho tumepata. Tulienda Saudi Arabia, timu imeenda na Indonesia na ikapata mechi Afghanistan, sio huko nchi gani? Kucheza na Bulgaria. Na Bulgaria huko ni mechi mbili. Kwa hiyo timu angalau ilikaa kwenye shape wakaja wakacheza. Lakini baada ya kusambaa na kuja wachezaji wapi kuitwa tena, sasa hivi tumepata bahati mbaya kwamba wachezaji wa professional kama Nova kaja juzi jana mechi. Tungemweka nje Nova, nyinyi wenyewe mngesema kwa nini Nova angekuwa nje tena kwa performance ile ambayo. Kwa nini mumchezeshe angali hakuwa na mechi fitness nzuri? That's a very good question. Nyinyi ndo haya ambao sasa hivi mnauliza kwa nini Kiemba yuko kwenye national team. Hayo. Na Julio kwa Kiemba mimi huwa ni mkweli. Nilihoji hapa asubuhi tena zungumza mbele yako. Sijahoji kwa ubaya. Kiemba mimi namkubali, ni moja kati ya wachambuzi ambao wako makini kweli kweli, wana utulivu, mpira ameucheza, anajua kuchambua vizuri. Hoja yangu ilikuwa ni kutaka kufahamu ufafanuzi kwamba Kiemba yupo katika benchi la ufundi pale kama nani? Hiyo tu hoja. Julio nafahamu wewe ni mshauri. Sasa hilo mimi niliwatupia mamlaka kwamba watuambie bwana, tunamuongeza Kiemba kama mtu ambaye ana uwezo wa kuchambua mechi inapomalizika na kualisha makocha Emedi Morocco pamoja na Juma Mgunda. Hilo ndio jambo ambalo mimi nilikuwa nalitaka na lazima tuende hivyo. Lazima tuende hivyo Julio. Uko mimi sipingani na wewe kwa hicho ulichofanya. Unapotaka kujua ni jambo jema. Lakini sometimes huwa nasema kwa mimi wewe mshikaji wangu tunataka kugombana nyuma. Lakini baadaye tukaja tukakaa vizuri. Nakumbuka. Moja tulikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania vijana under 20. Mimi nimepewa timu nimeenda nao kwenye mashindano. Wachezaji 70 waliitwa. Wachezaji waliitwa 70. Lazima ni prune nikapata timu nimesafiri nayo. Lakini ukiangalia uwezo wa timu ya wachezaji wetu under 20, huwezi kucompare na Morocco, huwezi compare na Algeria, huwezi compare na Gambia, na Ghana au mahali popote.
Kwanza wenzetu wanaweka sana wachezaji wakubwa kwa sababu wanakokwenda kuja kwa mashindano. Yeah. Sisi tunapeleka tukoje tunataka wachezaji wetu waende wakajifunze. Lakini watu tunakutana nao kule watu tofauti. Namshukuru sana Oscar pamoja na Edu Kumwembe walikuwepo. Na ndio walioweza kuweka angalau hali sawa kwamba kwa wachezaji wetu na tuliokutana nao vitu viwili tofauti. Kweli watu walizungumza kwamba Julio hatoshi kuifundisha timu ya under 20. Aha. Julio hatoshi, hizo kauli zilisikika na bila shaka ulizisikia. Na kumbuka ulinitumia zile timu ambazo mlicheza nazo. Je, wale vijana wanatoka wapi na wapi? Unaweza wengi wapo barani Ulaya. Unaweza kukompea na mtu anayecheza Azam ambao hawaisamini kama timu. Unaweza ushaenda kwenye under 20 ya Simba. Ndiyo. Na under 17 ya Simba. Kuna watu kama 100 kule. Mchezaji gani ambaye ametolewa kwenye under 20 ya Simba kuletwa kwenye timu kubwa? Hawazidi wawili. Na hata kama wapo hawachezi. No. Ni kwa nini? Hatuna mifumo ya kufanyisha watoto tuwa groom ile tuje kuwatumia huku juu. Sijui unanielewa? No. Na ndio maana tunafeli. Leo hii TFF wanapata lawama kwa vilabu kwa sababu kama TFF watakwenda kwenye tena sio TFF. TFF ni baba wa mpira. Lakini bodi ya ligi kama watasimamia sheria sawa sawa ya ile club licensing, timu zote hizi zitakuwa zitakiwa kucheza ligi. Kwa sababu kwanza hawana viwanja vya kuchezea. Uone kwamba wanafuga ugonjwa hapo. Of course tunakokwendea watabadilika kwa sababu watu sasa hivi washaona kwamba kroro kuni chungu ili tupone malaria lazima tu ile. Sijui unanielewa. Ni kweli naona sasa viwanja vinafungiwa kwa kweli. Hiyo ni kwa sababu sasa washaona bodi ya ligi na TFF kwamba kuna matatizo. Lakini vile vile tunaambiwa tunatakiwa tuwe na timu za under 17 na under 20 ili tugroom watoto na tuwatengenezee mazingira bora tuwauze nje. Tutakapowauza wachezaji nje ya nchi hii, it means tutapokuja kuita national team tutakuja kuwachukua watoto wetu kutoka kule kuwaleta hapo. Sasa tunakuwa wachezaji ambao tayari wamepata exposure na wenye uwezo kama ambao sasa hivi wanacheza kwenye ligi za Tanzania. Okay. Hawa wote wanatoka wanaenda kwenye timu zao kwa sababu huku ndo kwenye profession. Lakini inapofika kwenye timu zao za taifa wanakwenda kule kucheza. Na bado timu zao zinafanya vizuri. Leo mfano Mtiba Zonkiza umemwona kwenye timu ya Burundi kacheza akiwa captain. Huko kaonekana afai lakini kule kenda kaonekana afai, yupo kwenye timu na timu yake imeshinda leo. Kuna wazo limetolewa hapa naona inatembea Instagram kwamba kuwepo na sheria yani asiwepo goalkeeper mgeni. Unakubaliana na hilo? Exactly. Na ni kitu ambacho pia kiliwanufaisha Misri. Exactly. Waliweka utaratibu. Exactly. Hatuna striker. Hakuna striker yoyote kutoka nje ya mipaka ya taifa. Misri kubaliani na hiyo kanuni. Kwa sababu gani? Sikubaliani na hiyo kanuni. Kwa nini? Klabu zinahitaji pia kupata matokeo chanya. Fine. Sasa watu wanataka kuleta mataji. Kama nyinyi hamzalishi magolikipa ambao ni wazuri, kwa nini mlazimishe? Okay. Zalisheni kwanza magolikipa wazuri ndio muweke sheria yenu. In which way? Kwa sababu yani, tumesema unamzalisha mtu ambaye haji kucheza. Haji kucheza. Kwa mfano yule nani huyu nani? Alisali. Ni jitihada za Morocco. Sasa Morocco ndio anamfanyisha Alisali aonekane goalkeeper kwa sababu anamuita kwenye timu yake ya taifa. Na anampa nafasi, lakini sio uhalisia. Uhalisia lazima mchezaji wewe unawezaje kupewa mshahara na Alikiba kama ufanye kazi? Unalia. You know? Lazima ufanye kazi ndio Alikiba akupe mshahara. Na anaweza kukuongezea bonus kutokana na ubora wa kazi yako unaofanya. Ndio. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wa kucheza ili tuwapate, tumpe nafasi kucheza. Sio fashion. Yani kupata nafasi ya kucheza inatakiwa ile nafasi uipambanie kulingana na ubora wako. Nitakujibu bahati mbaya, mimi nikwambie mdogo wangu, mimi nimecheza Simba kwa kipindi kirefu sana. No. Na nimekuwa kocha Simba. No. Najua siku zote wanapokuja wachezaji wa kigeni tunachokitegemea wachezaji wa kigeni waje kuperform, sio kwamba mchezaji wa ndani aperform sio kuliko mchezaji professional ambaye analipwa. Kwanza heshimu neno professional. Yeah. Neno professional ni neno kubwa sana. Na ni jambo la kipuuzi mchezaji kutoka nje aje hapa afa cheze. Sasa kwa sababu watu wametoa fedha zao kwenye hizi Simba, Yanga na Azam kuleta watu kwa ajili ya manufaa ya vilabu ili kufurahisha wapenzi, ni jambo zuri kabisa. Unawezaje kumleta mchezaji kama vile Kamala kutoka kule akacheza goalkeeper wa ndani? Is that possible? Haiwezekani.
Na tayari washamleta. Watu wanataka kumuona kipa wa kigeni. Ngoja kesho kutakuwa na mechi yoyote ya ligi, asicheze Kamara kwa jinsi watu wanavyompenda. Akae huyo Aishi Manula aliyepunch mpira mmoja juzi. Uone kama watu wataelewa. Hawezi kuelewa. Kwa hiyo sisi hatujui tumejikwa wapi na tunaangukia wapi. Julio na kuelewa vizuri kweli. Na kuelewa vizuri na mimi wakati mwingine pia na yani kuna hii hoja ya wachezaji ambao mpaka hivi sasa wa kigeni ambao wanaingia 12. Mimi kuna siku nilizungumza kwamba waongezeke wafike hata 20. Yani wasipungua wafike hata 20. Timu nzima hiyo. Nilikuwa na maana yangu kubwa sana. Mimi ninachoamini kwamba hawa wa kigeni wamekuja kuwapa changamoto hawa wazawa. Kinachotakiwa ni kupambania namba. Lakini nikaweka angalizo. Si kwa sababu tu ni wa kigeni. Tulete wa kigeni ambao wana ubora. So unaleta striker ambaye hata mzawa pia yuko bora. Na ndio maana kama kuna timu imeleta mchezaji wa kigeni ambaye click, hachezi atacheza mzawa na wana perform. Ni mfano wa kumuona Mzizi anaanza Musonda na kabenchi. Umeona maneno? Ndio. Unawezaje kuwa professional na kanje? Lakini kwa alivyokwenda Yanga ni kwamba Musonda vibali vyake havikuwa tayari. Sasa hivi vinakuja ndio hapo pa kugombania namba. Bareke. Bareke. Ndio hapo pa kugombania nafasi sasa. Kuona Musonda Bareke yuko bora au Mziza. For the time being unamwona Bareke kabisa kwamba na mimi Mziza ana perform kwenye Yanga Afrika. Si ndio? Kuna Chama anacheza. Sometimes anaanzia bench. Sio kwamba hana uwezo. Lakini kuna watu wanaocheza kwa mfumo wa mwalimu anataka huyo aanze baadaye anakuja huyo anakuja hicho kitu kingine. Na ndio maana wakati Feitoto yupo Young Africans na Aziziki Feitoto alikuwa anaanza umeona Feitoto alikuwa anaanza Aziziki anasubiri. Sasa hile ndio kitu ambao mimi napenda hivyo. Yani watu wasipewe nafasi tu kwa sababu ni wazawa. Mtu wapewe nafasi kwa sababu ana uwezo, ni bora, aoneshe kila alichokuwa nacho. Sasa kwa ukilitimba wa nchi yetu, wachezaji professional ndio wanapewa first priority, sio wazawa. Mimi nitakupa mfano wa mchezaji mmoja alikwenda Simba anaitwa Chirunda. Jimmy Chirunda. Bonga la mchezaji yule. Shaban Chirunda. Bonga la mchezaji. Kacheza nje nini na nini Azam nini kila kitu. Akaja Simba, kacheza mechinga. Lakini naye yule alikaa muda mrefu sana, karibu miezi 6 nje. Walimuona wapi Simba kama anafahamu sio akaja kumchukua. Ah sasa wakati mwingine si ndio ile tu kwamba ndio hayo na ukubwa kwenye usajili tamu nyingine kuna watu ambao wanafanya scouting wanaweza kuwa hawafanyi scouting ya usahihi. Ndio. Lakini lazima tukubaliane mchawi mtu mbaya haki yake mpeni. Vipi kwa Kibwana kwa Yao Kwasi? Kibwana Shomari. Kibwana Shomari kwa Yao Kwasi. Alikuwa na kiwango bora lakini baada ya kuja Yao Kwasi sasa imekuwa ngumu kwake kuanza. Yao Kwasi sio fullback. Ndio hiyo naokuambia kwamba leo hii ukiweka nje lete levels. Anazungumzia professional. Naona. Profile. Yao Kwasi si yule namba 2 Matege. Wewe unaweza kumweka nje yule wewe Kibwana na yule chaguo utamweka nani? Yao Yao. Kwa sababu ni bora. Licha ya kwamba Kibwana nibo ni bora Tanzania Yao Yao yani, sasa hao ndio ambao mimi nataka waje kuonyesha ushindani. Sasa kama sio kwamba Kibwana Kibwana ndio anatakiwa sasa avute soksi. Sasa sio kwamba Kibwana hawe sio bora kwamba Kibwana akicheza na perform sio kwamba afai anafaa, lakini tayari ile mentality ya kwamba lazima acheze professional ndio inatutafuna sisi na ndio inayoumiza Taifa Stars. Na ndio inayoumiza Taifa Stars. Unasikia po kitu ambacho mimi nilikuwa nakizungumza kila siku kwenye national team yetu. Okay. Yaani tuna shida kwenye eneo gani? Kipindi huko mwalimu Amroch alisema kabisa kwenye eneo la goalkeeping kuna tatizo. Yaani goalkeeper ambaye anapata nafasi ya kucheza ni Aishi Manula, hao wengine wote hawachezi. Hatuwezi kuwa na timu ya mazingira haya. Mfano mzuri tuangalie tu national team ya Uingereza. Unamwona Jordan Pickford kila siku anakaa golini kwa sababu anapata nafasi ya kucheza Everton kila siku. Ramsdale anakaa nje, hawezi akamuanzisha Ramsdale. Yani unajua kuna muda timu yako unatakiwa unaitengeneza kwenye mazingira. Mahali ambako kuna shida inabidi tupawekee mkazo ili tupate watu sahihi, kwa sababu hatuwezi kuwa na striker bora mchezaji anacheza mechi moja kwenye mechi 20 alafu unataka aje akupe product nzuri na national team. Ni ngumu. Haiwezekani. Lazima apate game time ya kucheza. Tunatengeneza tu mazingira rafiki. Tunahitaji striker ambaye atakuja kutusaidia national team. Wewe wachezaji wako hata wote 9 waliobaki wote wao wa kigeni. Striker tu. Tunataka mchezaji wetu apate dakika 60. Unajua hili eneo la goalkeeper, Julio wewe ni mkongwe. Yaani unaofahamu mpira wa Tanzania
zaidi yetu sisi hapa. Hili eneo zamani halikuwa na changamoto. Dio. Eneo hili la golikipa halikuwa na changamoto kweli kweli kwenye eneo la national team. Mimi kwa mtu ambaye nimemshuhudia Mohamed Mwameja, nimemshuhudia huyo hapo. Na wengine ambao wamefuata kina Juma Kaseja, kina Ivo Mapunda na wengine wengi. Hivi sasa ndio kina Manula. Lakini Manula akiumia inakuwa changamoto. Sasa inafika hatua mpaka kwenye hizi klabu hizi za madaraja ya kati, Wagosi Wakaya wana mgeni, Tabora wana mgeni. Sasa huoni kwamba kuna shida? Yani lazima muangalie tatizo liko wapi. Yani unazalisha magolikipa wazuri? Nani atazalisha? Yani unasikia hapo? Ngoja nikwambie. Ndio, ndio. Mimi Julio wakati nacheza mpira. Mimi mwenye babangu mimi alikuwa anataka nicheze mpira, anataka nisome. Lakini mimi nilikuwa napenda mpira kwa kufuata nyaza kakaangu Mariam Super. Maona, si familia yetu yote kucheza mpira. Lakini tulikuwa tunacheza mpira ni kitu tu Mwenyezi Mungu katushushia tunacheza. Kama kina Nikonjole, kina Pitatino, vitu kama hivyo. Sasa tunapocheza mpira sisi wazazi wanataka tusome ili tuwe na labda maisha marefu, kwa sababu ame ni maisha mazuri baadaye. Tunaonekana kwenye elimu ndio kila kitu. Ndiyo. Lakini kumbe kipaji nacho ni kitu kingine ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, na tukiashim kipaji tutakwenda tutafanikiwa. Kabisa. Leo hii Mo hawezi kutoa bilioni 7 anaoisema alafu ukategemea kwamba akwambia anapata hasara apate faida. It's not true. Sasa subiri. Ndiyo. Kwa hiyo anapotoa hela yake lazima alete wachezaji wa nje ambao wanaendana na hela aliyotoa ili arudishe fedha yake. Hakuna mtu tu anatoa hela kibogebwege. GSM pamoja na ufadhili wake anafanya kitu chochote, lakini lazima naye afanye biashara ya kuleta wachezaji wazuri ili waendane na club jinsi ilivyo. That's very good. Okay. Haina problem yoyote. Brown Media. Hapa ni nyumbani.